Waishilizi, watukufu, wahe eradio, Nukta FM. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Waangalizi, watukufu, wahe shabakatil internet ya tosa, na salamu hoju ya hany. Mubasharatan ranzinda haruma wa mji wa ezi moroni, Hunu karim nikaoni hawa jimla. Ifumao haruma enti ya hatu ubonyonti. Mdibunga onanyi mjoka uribunga haruma eze habari za hatu za komo. Tosa. Nasalam hoju ya hanyu. La plateforme multimédia et multiservice pour la promotion de la démocratie et de la bonne gouvernance komo vous présente. Et les bouhouo ne zenderema zireme ha ou ziro harma ye jimla ya hema siwa enge si de machancho e hawa ijokan ziro. Na hata o wana sijana mwa remao ne le bouhouo linu. Eba yan de mabadiliho ya he hawa hauka ele joto lijaha winji. Les alalin garlinde yao on fumo jao rije yunde maile so ho sonma ye sirkal ho wasto wa he wizara ya honon ha ubua ye si habari sa hatu sa komo dom jarada wa ho raia wa ankiba ikao le kasi lalelo ye hakim wa matafiti ulona e chukum ya hom ya kana hom e chukum ya ho om jarada unu afwan ha takabavisha zehazi za kawaida ikaudu za kauzipanya harma lejunduo la maha minji takriban maha mitanu ya kamilimkama juma junduo husu o raia wankiba ikaya o umzingara rais mzaman Ahmed Abdallah Mohamed Sabi na Dr. Ikili Ludwani na Mohamed Ali Swali Mamadou na makam rais mzaman Bwana Nurdin Burhan no moja wa hae harma lesu alalini hakim wa matafiti hasta kabadisha inyambao kur de surete de l'etat haruma umjaranda neziazi kao nizo ya kanizo ya ka uzitwalia na ufanyale junduo lae e hakim wa matafiti agamata wanru wenji kao owinji wa hao kwa jundao obunzi hau kaya wanurizambao mzima hau wanru waili ka izisabuka tuniweza wandu wa ilidu wa jihundao uhunu maswani wanu rizambao kartujua ezenti huri zijao wandu ikaudu wa luharuma umjada dauni ikao wakamata nguwa lindi wao hauka nguwa ubonzi haunjia nrondondo umjarada uhunu umjarada mziro hauka umjarada ikayao ze mali za huraia wa ankiba bimana ze passport wa komori wa huliza emabidum bimana luarabu zimu mali za joka ulazi muzije zionde e komor lakini zende magendroni zende magendroni haruma wa komori wenji nana wajeni wenji ikayao watuhumlao hatana abaha ukayao waka urengaze mali zimu bashar kiwan ikao uide mjombo ulozo haruma lesuala la uraya wa ankiba ujimundo haruma zifungo ranzi ndaiho espany garjo kaya Rais mzaman Ahmed Abdallah Mohamed Sabi ngabo karatasi stishade kayao haka haitia mhono haumnika Bashar Kiwan uraia wa ankiba wa hatu ili alojua enda irengaze mali ranzinda yo Abu Dhabi na Bashar Kiwan hatihita kabisa ya sirkal ya rais mzaman Ahmed Abdallah Mohamed Sabi hauiva wanankoboha wanagurushu waheze mali kao nizo ya kauzirenga harumae balila arabu Bashar Kiwan uimbi kao hasihita ulimengu wa kiarabu haruma zenau za mafia zonti pia na haruma lesu alalinu Bashar Kiwan haradhimu ya jembeli za imakama ya jieleze hosue namna ya tabusa esirkali ya rais Ahmed Abdallah Mohamed Sabi rais mzaman Ahmed Abdallah Mohamed Sabi ngezi fungoni ngasina takriban mahamine ya kamili mkama ya haruma shiva na haruma zinu zonti pia zimjiri ya hauziro rais mzaman na ukaya ha
Saha yindi yafanyi dzihiro ya hundane na dzihiro bonze maraza waza kaja kubali wane makama ya Moroni. Harumale suala linu makamra isi mzaman mrisa hufa mamet ali swalihi mamadu. Harumale suala linu habanu rizambao haundana na dzihiro haruma inti ya Faransa. Nge haruma inti ya Faransa mahamine ya kamili mkama ya, ka, ya jihunda hundani. Unu haruma umeziwa. Oktobro uja novembro su alangari juzi sao mahamine ya kamili mkama Muhammad Ali Swali Mamadou haji hundu haruma zipungo hondani inyamba su control judiciaire haruma mahamine omezi owa kwenda hinde ya hukumlwa hakubaliwa kwenda hafaransa nga boma su ala menji ya zunguli yao haruma le swalali. Muhammad Ali Swalihi Mamadou ngujo huja haruma usiku waho omhukumla waho mjarada unu. Suala libakisha Muhammad Ali Swalihi eka ngujo tinizi eze daraja za u Republican ya huja ya jia ishiliwa mbeli za hema kama ama dinamna rais mzaman Ahmed Abdallah Mohamed Sambi kao ha rongo wa maraza waza ya ukaya nge mhara na l'injustice shakati mhara na justice. Rais mzamana Ahmed Abdallah Mohamed Sambi haka uji wando na hazamba haruma omjo wa hahi ranzi yangu haruma ya ulea Faransani ujahunu hahakikisha ya uka haka wishi ya nrondo ya ukaye hija ujo gamatiwa. Ucho kamatiwa ya lengwe, lakini haka huja haukaya uamini ya ukaya eka mahakama kati mhara sha eka ndrongo za ubanguzi wa range ya hudubahanu ya lomhara. Ahmed Abdallah Mohamed Sambi hatia omduwahe unmaswani huja ya jia ishiliwa. Ya abo yeye ya kubali ya ukaya ye mduwa ishiliwa hauka kabati mbulo hujuma isharia. Mbuna kira isi hata ya juendrongo ya rende. Garuonao eza hunda lula. Lula hafungwa rapism ulelolo. Ulelolo haruma inti ya Brazil. Hashitakiwa hafungwa. Hafungwa mara za handani, hafungwa mara za vili. Na izo zonti pia e mahakama yendi hata ya hundu ze sibuzi ya mchililia. Ya mchililia lelo haja. Ema Brazilien waja wa mkubaluka. Yedi raisi wa hedau la besha. E raisi ulo na ze vamana. Aba ha hatanawa katsu kubali e defet limana. O shimu. Shinzi wa lula. Zinu nga zione sawu ya ukaya. Eka raisi mzamana Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Hangwa hafungwa. Yabo ketsu kaya yabo hakika hafanya itendwa. Ezijoka utsongeza ya fungwa. De makaratasi ya jo ulawa. Eke makaratasi nezitengu ya zikanti ya uka. Kweli, hafanya nai. Hahuzu ye komori. Habungua e komori. Yavo kabati wobira raisi mzaman gujula zengwe. Mahakama muhimu hauka kabati mduwa ujua. Yake hojuma e mahakama raisi mzaman. Gehosoni mwe mahakama, mahamine ya kamili mkama, uomsomo mbu rais azali asumani ya uhontio haruma yonti, ya uhone sauka kabati mru wa ujua yake, mjume mahakama, e mahakama, gelahimu uyastehi, ujembeli za hazu, uyeshili. E karangalia, haruma, ye ordonansi ya kiwa mwono, ne hakimu wa matafiki. Usiku wale wa yuni ya uveshe ya. Ye kurde surete. Mruhisi ya ukaya owenji. Haruma uwandu watu humlao no mjadada unu. Gobonze. Muhammad Ali Swalihi Mamadou. Gobonze. Nurdin Burhani. Gobonze. Zubeir. Gobonze. Emana wa Sambi. Gobonze. El Kazm. Gobonze. Bashar Kiwani, gobonze. Ibrahim Mohamed Sidi, gobonze. Wa uwanwikao, wa pursuivewa. Imana ya hake mwa matafiti. Hata hau wanu wao, wa jembeli za ema agama. Imana uwanu wao nga upursuivi. Raisi mzama na Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, wole ujiungo wanu haeji.
Daina dobi, daina Abdillah Hissène Swali. Nandobi, na Mohamed Bakar Dosa. E mahakama ya humjara daunu, gajoka ujua, ya hukumula, ya hundihane na wandu wararu, basi, harma mjara da wandu kume, oda wandu shirini naya. E sharia, gashiruhusuo, beshwa gemzima. Hahundiha, harme arudi ya komori. Ngeladi muo, ya jen, mbeli, zahe mahakama. Beshwa sambi haundi ha haeche. Harmo wandu watu humluwao kailadhimu wa jembeli za himakama. Sambi haundi ha haeche manu tiju. Geladhimu wa sambi ya jembeli za himakama. Hauka wandu wao wontipia. Watu humluwao nezitendwa. Waladhimu wa jembeli za himakama. Gwajojo hukumluwa nao kwa watiabu. Bimana gwajojo ujujewa par defaut. Izo tsilu mara hadani harumitia hatu. Viso tsilu mara ya vili harumitia hatu. Almuhimu, le chora mungi lobanu. Wandu wenji, watu humlo harama omjara daunu. Waishili wa ranzilo jandarmeri. Watu sisi wa omahakama, wenda waishili wa ni hakimu wa matafiki. Yawe mahakama, ya prokurori wa ijumuri, hawachili ya ranzilo jandarmeri. Hawachili ya ranzilo wa jandarmeri kwa jaji wa wasisi wa oma mahakama. Shawa ishili wane jandarmeri. Fano, sitikasimu. Haishiliwa. Na jandarmeri. Kumedi msaidie, haishiliwa. Na jandarmeri. Ikili ruvanini. Haishiliwa. Na jandarmeri. Nao kwa jaji pursuivewa. Imana kwa jaji sisi wa oma mahakama. Wandu wao kwa jasisi wa mahakama. Ngamu waishiliwa wasiswa mahakama. Hama. Bakar. Vamana wahe Interpol. Komiseri Bakar. Vamana wahe Interpol. E direkter general Musaman. Wahe police national. Wana Karim. Waishiliwa ne mahakama. Waishiliwa ne jandarmeri. Waishiliwa ne hakim wa matafiki. Shawa deklarewa non lieu. Imana kwa ja poursuivewa e hakimu wa matafiti kaja wa poursuive. Izo lathima. Dongo ma lathimu mzijue. Izo lathima. Dongo za lathimu mzijue. Omjarada unu ngari ulindao abasa. Ye kurde surete. Hamade na mnara zamba. Zensi hurana nizo uja. Ya hukaya. Mahakama ya hura ya wankiba mwezi unu wa novembro uharini mwezi wa novembro ramba hindi entre le 12, 13, 14, 15 le 12 novembro yonge toka jurne maore na hotini yo 13, 14, 15, 16 17, 18, 19 20, 21 yomi novembro heni bahanu wadzima wajo urengwa yao mi novembro Gubu harini mwahomwezi wa novembro. Omjarada wa raisi mzaman Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Waho uraia wa Ankiba. Numoja waho wanu walu haruma omjarada unu. Ili suala lingali kati waho shawiri. Ne cour de surete haruma mwezi unu wa novembro. Mahazi uzili wa ishirini nambili. Nesi mbuna jali yereke hai. Yali wune omjarada unu etimu. Base. Jani, zishinanao na rais Azali Asumani. Imana de opposition. Ima dai ya hao yonti pia, sambi na hukumulwa. Sambi na hukumulwa. Sambi guju ya hukumulwa. Bada sambi guju ya hukumulwa. Sha, e hapursuivewa hata sababu hindi. Ha poursuivewa pour haute trahison de l'État. Ha poursuivewa pour haute trahison de l'État. Et là, il y a poursuivewa pour haute trahison. Raye,
Ramakam raisi mzaman. Mamedali swali. Na makam raisi mzaman. Nudi mburuhani. Wangu wao owararu wangu. Wapursuwewa. Puru hot trahison. Hot trahison. Gendo ujwai hukumlwa. Ni correctionnel. Kaina ujua. Hot trahison. Mana au président de la République, au vice-président, la vimawa hukumlwa, harma cour spécial. Haruma cour spécial. Cour spécial, yo cour de sûreté de l'État. Gabon charada, wa heze passeport. Ahora ya un wanki ba wo kao. Haruma yezi, ya ikilu ludwanin. Commissaire Abu Ashraf, le contrôleur général, Bimana, le général de la police, donc est député Abu Ashraf. Haka haishiliwa, harengwane makama, hafungwane makama. Ha poursuivi pour détournement de 2 milliards. Pour détournement de 2 milliards. Le long est général député. En session. Abui, omjarada wa haye woka special kaudaka wa sanganyiwa haruma omjarada unu wa sambi numuja wa haye. Chaka uchilili wa hamuda Abu Ashrafi, haka uchilili wa hamuda hahansi kosyo ya 10 million. Kia haka uchilili. Ema pesa ya unga onda. Ye konti ya hema pesa ya heze kosyo ya uwandu wa ufungwao pour détournement. De denier public. Et ma pesa ya unga hansi wa undahu harma konti indi. Ranzi bala ranze tare ya ekomori ya tsengwa atana lelo. Wangu wako uchilili wa ha liberté provisoire wa hansi kosyon ze kosyon izo kwa daparo rande. Ma pesa kwa daparo ro. Ma pesa la dinye do trésor public. Kwa daparo ya ona. Kwa sujo wa anu ya liyo. Shadan la ila. Shadan na mwadra zo. Ils ont gardé bas. Le cas est Hawatsaïo. On a vu un gars qui a Sharkiwani, Al-Kazmi, Manawasambi, Zubeiri, Abdilasset Swalihi, a poursuivi pour complicité. Complicité. Il y a un ado, Hatumla, a complicité, il y a Hahe, na Mohamed Ali Swalihi Mamadou. Na nous dit Harwa et dossier. Si Siri Karamba, ka ema, waziri wa heza barzandani, wa ranzi sambi, uja, ikililu, harmo mchana dawa horaya wa ankiba, ikawla dimboishi iwa. Omedi msaidiye haka waziri, wa heza barzandani, haishiri wa ne gendarmeri. Ha relaxé wane gendarme. Ya wia ka ou diligente enquête de procureur wa yjoumou. Ranzilo ou gendarme. Si te kasim ha ka ou chili wane jan, ha ka ou chili wane procureur wa yjoumou bena, ya wia ka ou diligente ha ka wende sa. Ou gendarmerie, ye chef ou de procureur wa yjoumou. A wika jakaza wa suili, ou sonoumé hakim, wa matatiti. Wa relaxé wa. Iho kakwa jakana edosye kajakaya muhimu au kakajakana ko kajakana tsa. Enge, garkonsiyo, rihangaliye, omsomo wa emakama ya komori leto, omwezi unu, kari dorasome, omsomo wa emakama ya komori, ya honsiyo, harme daula ya komori. Waruma olelu, nuwaruma jana, welewe ya ukaya, gojojo uruma uke raisi, gojojo uruma uke makam raisi, gojojo uruma uke ministru, sha, gojojo upara uishiliwa ni mahakama, usunima ze dhamana, zaho, wakausiendeza. Wazingiza raisi azali lelo. Wazingiza raisi azali lelo. Président de l'Assemblée, lelo, ma députée, lelo.
Ema waziri lelo na welewe kara is Azali Assoumani. Ni siasa ya mahakama ya endi sao safari ya lelo inu unumsomo. Unumsomo rais Azali Assoumani ya uhonsi yo tarehi. Ya uka, he? Yeye binafsi rais Azali Assoumani gujisomeso na usomesa. Kada ujua ya hunrihe harumazi tendwa za mafiti. Za uvulumu yenti, haukaika havulumu yenti lelo. Na embu saho wakana yenti jana. Waidhulumu, watrahi, waishiliwa ya mwye ye binausi. Mweshele zizokaya mimi na mnitunde. Ekatifanya rogo, zindo kinyumi. Nesevwa mana za hangu, ne amini na ila. Katina utrahi ya daula ya Komoro. Hawi hibia, hawi dhulumu, hawi safihi ya huo msumumu. Raisa Azali ya uto wao. Hawka Raisa Azali. Ramanza, rakamjanza, nyinyi mwanzao ya Kemalakal Muluku. Raisa Azali kanaka ujopa rojo juwa ya Kemalakal Muluku. Kora isi ujuo duniani haka malakal muluku. Engendi iso firauna hajo kamalakal muluku. Kabati raisi ujo ujua ukamalakal muluku. Heni raisi ya haja uungu joroha. Uungu joroha, shaunu msomo raisa Azali ya somesao. Msomeso wa Komori, msomeso ya dunia, lelo yenti ya Brazil. Ito wadar sanku. Kusolumazi nuzalula lelo. Se pa paske hu pursuive wa. Se pa paske hu pursuive wa. Hata ufungwa madadepo. Ike ya mwesha itenwasha hao shikanti. Gututo ufungwa mahamili, mahakume. Sha eke haki. Ibenu hauka huka ufungwa anrabo. Huka ufungwa hasiasa. Ihaki kezama. Ema karatasi yonti pia. Yalona ihakim, au yakana ihakim. Ama tafitusu, omjarada, unu wahora ya wankima. Wasababisha sambi ya gamatiwa, ya lomfungeni mahamine ya kamili. Hatia mhono, wakomori. Hatia mhono wahe, ne nomhori wahe daula ya Komori. Mamnika au nini wapo. Haunika Bashar Kiwani yende ya rihuse. Bonze. Ya lore nga semali za wawura ya watu. Zemali zija. Kazi jaja. Nga mjua ono kazi zemali zo kazi jaone. Zemali zo kazi jaone. Shekaratasi ya uka inusambidi hata omono yosabika jaharaya. Kusolume hakimu wa matafiki. Ya kanao mjaradao. Walaka na uhara ya mbeli za he makama. Ya uka yesili hati ya umono. Wahe karatasi ya kaunikabasha. Yende ya ribuze. Sonzi piasi wa Komori. Ya lorenge mapesa. Yesu arifu. Namna ya kahanza. Hizo nungu za kanti. Zibakisha ya makama. Zibakisha nyinyi wa Komori. Mrenge. Guhukumlwa. Kisiasa haunguhukumlwa haitendo ya shigirisa. Nilo hangali haukani wa Komori. Yeba sharkiwani ya mnika wa uhuria. No unafasia. Yende ya lorenga. Yerihuza. Yendo. Hajinika yeye. Hausambidi ya mnika. Sambi hakana hakiwa mnika ukatakana. Yao masuala ya uzisa. Na yaonga mreje hiyo ni nini wa Komori. Yaonga mreje hiyo ni nini wa Komori. Izoni izo wajao. Rambao. Haruma wa mjarada. Waho wangu wa vunza. Lidaho la onikoro. Niki wa nsohole. Wende wa huze. Wabaleze mali za nsohole. Warejizele shirika la onikoro. Wenda. Ya faida
warengane semaliza onikoro wenda zao. Gamjua wa mjarada u. Ka wa mjarada kau, shaba katila internet ya karjauba na fasi choka yote pia. Rihimi, imara shaba katila internet. Haudafi ule shirika la onikoro. Heze mvu za mgezi mungu. Rishukuri yawe, ya prokurori wa heja mungu. Rishukuri yawe, ya prokurori wa heja mungu. Wanajune hidi, baraka. Abuya elewa. Yanzu ya jihensi setare hinchema ya hake, harumensi. Abuya elewa, lazima rishukurie. Ya prokurori wa heja mungu. Wanajune hidi. Vuya elewa ya sukubali. Ya njia harmaje. Ya ndrabo. Ya ukaharingu rengo plenty. Za wangu mavama na wanti. Mavama na wanti. Lahimu waongoze. Ya mabahazazi. Waringa sole ya hedaula. Wahala mali. Uliyo ya hema vama na wahema bahazazi waparoka na mbeze haraka. Mwini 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 mwalibe se mali hizo. Babu mfanya wizi. Sha. Gashitakio. Iyambaze mbongo hizo. Ye prokurori wa heja mhuri. Dazi. Sisi mimi prokurori ya jamhuri. Ngamibanu ngamliwa. Ngamliwa heze mali za onikoro. Gamliwa hezi mali za daula. Gamibanu haudafi ule taifa. Gamibanu haudafi ule taifa. Kiwoko iso maishia. Ho. Tele hachaba katele internet ya. Iso niso wangu na so ishia. Hamde yani. Damiamba na mrije zese mali za wangu za e daula. Lelo za jamso iti. Eza jamiso. Eza jamiso, ele shirika la onikor, ngali shitakio, hosonume prokurer wa hejo, hosonume makama, zitaheze wanu warengaze mali hizo, wazirejeze, wahukumlwa ne sharia, konformoma neze ordonansi, samuhishimwa rais Azali Asuman, yazitia mwono ranzido mahiwi, ama jana shenda na mingo shenda. Nabo furahana raha bwa Komori. Furahana raha bwa Komori. Uzade bwa Komori. Hauka yabo shaba katila internet ya woshinzi mhu. Woshinzi mhu wae shaba katila internet. Woshinzi mhu wae prokurer wae jamuru. Woshinzi mhu wa miru wadi abudu idarusi ni mavama na makadro wa hele shirika na onikoro. Woshinzi mhu wa he wizara ya he akiba. Ikao. Washemeza wa he mavama na wa he wizara. E waziri wae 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 wae. Amidbazi wana amidbazi. Hashemeza wakala kuli hali tihaki. Mali za daula gazirengwao zinyonywa halafu wake wanu wadure makuti. Kahari, wanumakaba ila, wanumakaba ila. No. Ani, garshukuri yao, zemba waza matangazo. Na uomba miezi mungu. Zemba waza matangazo, zienjeze zemvuza hazo. Zienjeze zemvuza hazo, ziamini zorifanyao, nari amini zorifanyao. Aka, gari amini. Gari amini ye makama. Gari amini ye makama. Yaka, nguwajufanya zihazi za hao za lathimu ili. Yensi, ngeni ngohi mana nsi ilemewa. Yensi koza. Yensi koza nga siyaru matabu. Nga siyaru matabu yamba njua hula. Lelole shirika. Zima la ribaki ya rilisawe maraia. Lisine lele lirengwa likazwa zipande. Zipande ala kulihali. Rizamba kanga jozamba yufumbili. Mbili inu kabili, mfumbili inu kabili. Haina mungu. Rimjuwao kaya, ngena mali za onikoro. Bahari habala wanansebe hende hawavuriza, hawavuriza za onikoro. Wanansebe. Nguye ilo milioni majena maili. Nguye ilo milioni megomisano habala ziwi jana enda avuriza. Abo huli baze hano. Abo huli baze hano, hau ya mungu ukawuli tharao.
E tu bunge jo keza. Hau kango jobe wa mde. Go jobe wa harme priso ya mde. Timpa kaze malizo ziro. Adi hurenge wane zyamaliza hako. Hau kat keino kiri. Keino kiri. Lero ema kadr. Wa hile shirika la onikor. Mwarenge mwasafi. Mwarenge tihindu. Ka wowo mazalimu. Wowo wezi. Na abo nyini wanyi mabahazazi. Na mwudumu regenzo ule mwidazami. Hai. Yaboji. Alafu kamtuanza zirongolwa. Kamtuanza zirongolwa je. Zinsimu zimuhandu zanyo. Nisunga zione sawo. Ukatasi. Kasi harma krisi. Ya tabu ya mbalindu ya hula. Ze krisi zozo nzipia. Kasi utajia umali. Mali. Enge sile eximbanki. Uya juhalilo. Ichoka wauni ye komoro. Ichoka wauni ye komoro. Hezi tabu za mkate. Zile mawarwenzi. Ye eximbanki. Ihimile longi toka ukashifa usha ye komoro. Hawauni wa komori. Waluriza mbao. Kwa mshirikiano mwema ulio baina ya he sirkali. Ni waziri, mahususu waziri wa he. Waheze banki mwana mzabu udo machafiu. Esiasa ya ibalia. Ya elewa nda inamed bazi. Ya kange la dhimuo. Washirikiane nda unaze banki. Ili eximbanki. Ihimilie daula lelo. Engani. Iliyo Tanzani. Ijwe iwa hiziwa. Iwa suli hunu. Izo wajau tena. Izo furaha. Kale longa liwonao. Zitabu za mabawa. Zare maharmenti abaha. Ali Hamid. Le grand patron Ali Hamid. Le mbriya hundana. Na kontoneri kumenambili za mabawa. Unungazija. Shaka chuka ula himu. Bandia. Rimpara harmanziza za simu. Hariwone sauka harituli za zeroho. Shaba katil internet ya lelo. Harituli za zeroho ya ukaya. Walio harmale jera la hambu hina imbaji. Wajore jiri harmai point de vente. Mer. Ilio. Ranzina banu. Banu mdambi. Yabo yo point de vente kao. Heni rai ya ujonda karto la bawa. Nabali eleza. Indi hale. Ujonda zima hauma ili indi hale. Harumia wada honu. Owalio. Harumia bamba wea juu. Nesantri ya moroni na netzandai. Kwa renga wa shindo shambwani. Owalio harumia mitzabibuli. Nembude ni amabe. Kwa renga wa numateleke. Sha. Kabasi bahazazi ujoto uliziwa. Makartome nji ya mabawa. Ya rengende india angamize marainya. Sha wae wae le grand patron aliamini. Gurunguya la mabawa, ya hulize marainya, hakarto zima haralizi uzili na majana matzangu. Aweka aja hauliza wangu. Hamenji ya wangu wangu warengao, wende wa huze ralizi uzira na ralizi uzine. E kiasi hiyo yone namna, lukila patron, ya ona ukangu jojere. Se kontuneri kumena milizo harmo mwezi unu. Wa novembro, herainya ya titambihe uhunga bawa yale aba. Garjo bakishwa numima wa Desembre na womba Mwenyezi Mungu e matajiri wa hensi hatu wa hunde shiuno. Hosonuma ze banki wa hunde shiuno. Hosonuma isirkali ili zetabu za imba hindi ya ukazabu mimoju zetabu zi nge dingogi zika zekifu. Garjo ba Mwenyezi Mungu mtu kufurijeri unanena nyi hazema eke mauti iriba na fasi. Ala barakatila.